Assalamu alaikum, karibuni jikoni kwa Aroma Zanzibar. Leo tutaangalia jinsi ya kupika mapishi ya pasta yanayoitwa Cajun pasta, yani yenye pilipili. Na hapo nimetumia vidari viwili vya kuku ambavyo vilikuwa ni vinene sana, kwa hivyo nimepiga piga ili vivembamba, inakuwa ni rahisi kupika. Lakini pia nikaona bora nikate kwa sehemu mbili iwe rahisi zaidi kwa hichi kidari kimoja, kile chingine nilikiacha vile vile. Na mapishi haya yalitrend sana mwezi wa Ramadhani, na watoto wangu sana walipenda niwapikia. Kesi kupata muda kufanya, leo nimepata fursa nikaona nikuleteni. Na mapishi ya Cajun hasa ni kutoka kijiji kinachoitwa Louisiana state, yani wao ndo wanapika vyakula vao vinajulikana Cajun, na vinakuwa mara nyingi vina pilipili, yani spicy. Kwa hivyo kwa marination nimetumia pilipili ya unga kijiko cha chai, pilipili unga wa kitunguu maji na unga wa kitunguu thom, na pia unga wa uzile ambao sio lazima, na unga wa pilipili manga, na pia hii spice inaitwa slep ya mama, au kama unayo Cajun spice yoyote unaweza kutumia. Kama huna, basi utaongeza hivi viungo nilivyotumia hapo, utaongeza kijiko, nusu kijiko zaidi. Na pia nimetumia parsley kavu kijiko kimoja kikubwa, chumvi, na pia mafuta ya alizeti kiasi kijiko kimoja na nusu kikubwa. Alafu tutachanganya vizuri, yani utahakikisha sehemu yote ya kuku imepata hii marination, yani spices zetu tulizotumia. Alafu baadaye tutaweka pembeni, tutaanza kutayarisha viungo vingine. Na mimi nilikuwa nimeshaweka viungo vangu vingine, nimeshakata tomato hapo na mapilipili boga sio lazima. Mimi nilikuwa nayo nikaona nitumie, lakini kitunguu thom muhimu na kitunguu maji pia ni muhimu. Tutaanza kupika pasta, na maji yangu tayari hapo nimeweka chumvi. Utatumia pasta utakazopenda. Mimi nimetumia pasta hizo za penne, na nimetumia vikombe vinne. Mara nyingi mimi siju kupima pasta ya nafanya nyingi ya unafanya kidogo. Lakini mara hii imetokea sawa sawa, vikombe vinne. Utapika pasta kutokana na ilivyoandikwa kwenye box utakalotumia. Hapo kwenye sufuria langu nimeweka mafuta kiasi kijiko kimoja na nusu kikubwa. Tutaanza kupika kuku. Inapendeza uwe moto mkali, kwa sababu unataka ifanye kama crust juu hivi kidogo. Tutaanza kuweka ile sehemu nzuri, utaanzia chini kwa moto mkali. Na nimepika kila upande kiasi dakika sita hivi, unaweza kwenda mpaka saba, alafu utageuza. Utaanza na moto mkali, alafu utapunguza, utaweka moto wa katikati ili kuku wako apikike mpaka ndani. Hichi kipande kilikuwa kinene zaidi, na pia ningekikata. Kwa hivyo sasa hivi tayari tatoa, lakini hicho kipande kikubwa nilikiongeza muda kupika mpaka kikaiva. Baada kumaliza kutoa kuku sufuria hilo hilo, taendelea kupika. Nimeweka siagi kiasi vijiko viwili. Alafu taanza kukaanga vitunguu. Naweza kutumia vitunguu vyeupe au vya manjano. Alafu niweka na mafuta kidogo ya alizeti kiasi vijiko viwili vya chai. After kaanga vitunguu vyetu kwa muda kiasi tu visipate rangi, yani viwe kama hivyo. Sasa hivi teka kitunguu thom kiasi kijiko kimoja kikubwa, yani kijiko cha kulia. Takaanga kwa moto wa kiasi. Baada hapo nimeka spices zile zile za slep ya mama,
na kitunguu na pilipili manga na chili flakes. La kama huna hizo spices za Cajun au slip ya mama, unaweza kutumia zile zile spices tulotumia kufanyia marination. Lafu meka pilipili boga ambayo sio lazima, mimi nilikuwa nayo. Kwa hivyo nusu pilipili boga manjano na nusu nyekundu, na pia nimeweka na tomato kiasi mbili ambazo nimezikata vipande kiasi kama hivyo mnavyoona. Kwa hivyo utachanganya vizuri, alafu utaacha jipike moto wa kiasi mpaka tomato zote ziive sawa sawa. Wakati tunapika huko huko utaanza kukata kuku wetu ambaye alikuwa amepika sawa sawa, unaonekana ana bado anatoka juice zake, yani sio mkavu. Na kuku nimemkata sehemu mbili. Yule nilikuwa nimemkata katikati ya kile kidari nilokigawanya, nimemkata mapande hayo marefu, na ile nyingine nimekata vipande vidogo vidogo. Ile kubwa kile kidari nilokuwa nimekipika kwa muda mrefu. Sasa hivi tuko tayari kuweka pasta zetu. Tachanganya vizuri. Alafu teka heavy cream. Nimeanza na kikombe kimoja na nusu. Hili ni pishi rahisi sana na ni nzuri, yani tamu. Especially kwa watu wanaopenda spices, watalipenda sana hili pishi. Kwa hivyo nikaona niongeze cream. Nimetumia vikombe viwili, yani kiboksi kimoja hicho kilikuwa kina vikombe viwili vya heavy cream. Kisha kuchanganya hapo, nimeweka na Maggi cube kikombe kimoja cha maji, yani nimechanganyisha kwenye kikombe kimoja cha maji. Nafuta changanya, utaacha ichemke kiasi dakika 7 mpaka 10 hivi kwa moto mdogo mdogo. Kimaliza hapo, tutaeka, kama utataka kuweka chumvi, utaweza kuonja. Alafu, teka kuku, vipande vya kuku. Nusu yake tu, sio kuku wote ule tulomkata. Baada kuweka kuku, utamchanganya vizuri, utamwacha ajipika kiasi dakika 3 hivi. Alafu tutakuwa tayari kupakua chakula chetu. Asanteni sana kwa kuwa nami. Nawashukuru sana kwa support. Na mtakuta viungo na vipimo vote hapo chini kwenye description box. Tukisha kuweka pasta zetu hivi, tutamalizia na vile vipande vya kuku vingine. Na chakula chetu kiko tayari. Kimependeza. Asanteni sana kwa mapishi zaidi. Karibuni Aroma of Zanzibar. Nawatakia siku njema.